kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu nakwambia kuna wazazi wetu kabla ya ukoloni. Uhuru ukipatikana sisi tuko hapa. Baba zetu wako hapa. Kuna makaburi hapa, sio 200 ama 300, watu wamezikwa hapa baba. Juzi tumeyo ndugu yetu huyu amefariki. Nyumba hii unaiona. Tume wakati wa kuzika imekuwa ni kutumia nguvu. Tunaambiwa hapa si kwenu, mkimzika mtamfukua. Nasikia hata wengine wale waliotoa hiyo permit pia wako ndioni kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa nini tulikubali? Tuliambiwa atazikwa hapa. Hawezi kuzikwa hapa. Baba, tumeshindwa la kufanya. Tumelia kilio hichi kwa muda mrefu. Mpaka hivi sasa tumefika mahali tumefika. Hakuna mwingine wa kututetea. Tunaamini wewe baba. Kwa haya machache nafikiri baba kilio chetu utatusikiza. Baba tusaidie. Sisi hatuna pesa za advocate. Sisi hatuna pesa. Baba, hawatu kuna watu walipitiwa hapa. Na pesa zikatengwa kwa ajili ya wao. Nafikiri ni kama milioni 192 ambazo ziko nafikiri kwa serikali, ambazo huyu bwana, ombi langu sasa, huyu bwana ikiwezekana hizo pesa apewe, mwana Musambweni abaki Musambweni. Nafikiri baba umechoka sana, ningelikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini labda nimpatie ndugu yangu mawili, alafu ikiwezekana tufike hapo makaburini paone mahali tunazikwa. Asante mzee Suleiman. Itifika kidhote zikiheshimiwa, mabibi na mabwana hamjambo. Baba karibu Musambweni, kwa majina ni Alfred Mjama. Napenda niende kwa haraka sana kwa historia ya Bata vile alijipata hapa. Mwaka wa 78 mwezi wa August ndio Bata wamekuja kupitia kwa aliyekuwa mbunge wa Voi, mheshimiwa Mwamunga. Wakaomba wananchi wa Musambweni kwamba waweze kupatiwa ardhi ili aweze kujenga factory kubwa, na lengo lake ni kwamba aweze kupeana ajira kwa watoto wa Taita Taveta. Waliokuwa vijana wa kuajiriwa wakati huo ni mzee Suleiman ambaye ametoka hapa na wenzake kama mzee Omar pale. Mwaka wa 1979 Januari, Bata ikapatiwa lease ya 99 years, na katika hiyo lease kulikuwa na vipengele viwili vya kuzuia kwamba shamba hili lisiuzwe. Kipengele cha pili ambacho kilikuwa kwamba kwa miaka miwili awe ameweza kujenga factory, na kipengele cha tisa kwamba factory, shamba hili halingeweza kuwa transferred, leased ama kuwa kupatiwa mtu mwingine kuuzwa isipokuwa kipengele cha kwanza kimetimizwa. Kwa hivyo ilikuwa kama ni kuuzwa, ni factory ilikuwa iuzwe na kisini, lakini sio land. Cha kushangaza, tangu 1979 tuko na barua ya tarehe 21 mwezi wa May 1979, Director of Physical Planning anamwandikia Commissioner of Lands akimuuliza wale wananchi wa Musambweni waliopatikana wanaishi pale watafidiwa lini ili factory iweze kujengwa, kwa sababu hawataki wavamiwe waanze kufurushwa haraka. Since 1979, 32 years down the line, Bata haikuwahi kujenga hata banda lolote, hata pit latrine. Mwaka wa 2011 Bata imeuza shamba kwa Sparkle. Tukiwa tunaishi hapa. Tuko na makaburi hapa ambayo tumezika watu kuanzia 1950s. Msikiti huu unaona hapa ni msikiti wa tatu. Na huu msikiti uliletwa 1939. Uliletwa kwa sababu kulikuwa na watu wanaishi hapa. Kwa sababu msikiti ndio umefuata watu. Hilo jambo limetuudhi. Ikifikia 2011, Bata ameuza shamba kwa Sparkle. Na alipouza shamba, Sparkle amepata wananchi hapa, akashika wazee wetu saba, wakapelekwa kotini kushtakiwa kwamba wameketi katika shamba kinyume cha sheria. Wakati ambapo shamba ni yao, ni wazee wa kuzaliwa hapa, ambapo hawajui mahali popote pa kuenda. Tumeenda kwa High Court, kesi yetu tukashindwa. 2020 tukaenda kwa Court of Appeal, kesi yetu ikatupiliwa mbali. Jambo moja tulikuwa tumeomba jaji ni kwamba asiweze kutoa maamuzi kabla hajakuja akaona ni nini kiko hapa, kwa sababu sisi kama wananchi tumekuwa tukiishi hapa. Mimi ijapokuwa kwamba nilikaribishwa na wazee hapa, lakini nimeingia hapa mwaka 2005. Mwaka 2005 hata Bata Sparkle hakuwa hapa. Yeye amenunua shamba 2011. Kilio chetu ni kwamba kwa nini tuje kufurushwa makazi yetu ambapo hatuna mahali pengine pa kwenda?
Mzee amekutajia Chief Kalela ambaye ni chief wa wakati wa ukoloni, ambao wao ndio walikuwa sheria, akikwambia unaishi hapo hiyo ni shamba amekupatia. Leo tunashangaa kwamba Chief Kalela hakuwa na shamba. Kumefuata machifu wengine ambao wamezikwa hapa. Tunaambiwa hawakuwa na shamba. Tunashangaa inakuwaje. Kuna kitu kimoja ambayo nilisema kwamba baada ya katiba ya 2010 ilikuwa kwamba kama kuna jambo lolote linafanyika la kuadhiri mwananchi, lazima mwananchi ahusishwe. Vipengele vilivyokuwa katika grant iliyopatiwa Bata, vipengele 15, viwili vilikuwa vinazuia hii shamba isiuzwe. Lakini Commissioner of Lands alienda kaketi kwa meza na Bata, wakabadilisha hizo vipengele na wakaweza kuuza hii shamba. Tunaomba kama katiba ya Kenya ambayo baba ulitetea ilikuwa ni ya kutetea mwananchi, ambaye mwananchi ndiye amekuwa ni kii katika hii katiba, tunaomba itutetee. Na tunalia kwamba leo mkazi wa Musambweni amebakishwa kwamba anaishi nje mahali ambapo alikuwa amezaliwa. Kilio chetu baba umekuja leo, twaomba tupate haki yetu, mwana Musambweni aweze kurudi kwake. Asante. Asante sana, asante sana kwa hiyo baba. Naomba tu kwa ufupi, sehemu ya ile barabara tumekuja nayo, sehemu ya chini